matters of the heart. It's not all about you know, if you have any interesting story, make sure you hit us up. Okay, feeling in the jibon is in this social, I'm going to diagnose. So, matter of massaga, we're not doing a guy. Yeah, to saga, I'm probably. See, cheating, good boys will be cheating, sir. Come on, I'm not breaking up virginity. Have we ever seen the president open the car himself? Yes. I mean, I'm waiting to get in the Kazwa. I'm Pasaman. Nikazwa, I mean. They would ask Bambomena Maguadira as Gazuda in Danagari. I'm going to mistake you. From a Kondagaza Jada, I've been does Muna in us. It's obvious. Should we say you've dated only 3 girls in your life? Oh. And I'll just sit waiting out in this way, would he like my girlfriend? Okay, how do you differentiate uti uyuzi ndi chibwezi awawa bas so waigam asi amene nambegera mwana ndamenali girlfriend wanga amenali kazi wanga basi usasare looks yani zuba da chiro mwezi malooks I say za mwezi zuba da chiro ubeza kazi wakalidwe wozwa kusamala wo vera. I have never so you've been with 3 girls. Yeah, out of these 3 girls munabega mwana ndi nkazi mozi. Komano zibizi zinaso zimabwera. Uyu ndi naye kali. Kwa ino yo jikondi ndalama. Kwa ino. No, kini jikondi ni ndalama. Kini kwa kisoro ya mkwenzi zuni. No, kini. Kini jikondi ni ndalama. Iwe so uzi wa si. Iwa si kini jikondi ni ndalama. Usazabu sisi. Gezu. Jikondi ni ndalama. Adi jikondi ni ndalama. Ya. Ndipo hapo vanda drama. Sipanga kali jikondi. Eti kazi yoma kawe fono zoma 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 zawa. Akadifuna usalu nandi vidisa. Ndikafuna usalu nandi vidisa. Ndikafuna uvaya ntaoni kaya KFC andi na andi bidisa. Nifanya kwenye kazi jamaa. Kazi saga dele block guy asi. Blocker. Na dege dege kwenye kazi. Oje batubi. Osala nda mimi ndi na data. Ndi nzime ndi mayangana. Ndi uone kuti mwagazi na osala ama unega banje. Tukamba zuje batubi. Tubi ni magao magao. Wave? Palena ama tonga kwa oje bakutunda ukavu. Kumwagana musi. Implover flagship mimi. Implover. Pachibwezi baja. Ugona zote zina zake, zizibuino. Zinibu, tuluga mbali. Kuzidurugira. Sori kukoti. Zidanaka zona zote jina nija jidika jazizi. Yes. Yeah, unkwadile. Osa, hey, nafanga mistake. Hey, wapu wapu. Hey, kuma kazi ucha, mayazi. Udete nkazi, hamino ugona zote zina zote. Uyuyuyi razi, ololiroli. Umamba kwa yankona zote. Yesa, wadana mine. Yeah. Akutena na heyo. Yeah, but your cheating doesn't exist. Why in Bajibwezi? Yeah, Mujibwezi mulivyo. Cheating is for married people. Okay. Yeah. So, you young girls are doing very busy. Which is no, Somalia. She was cheating on me. Nah. I will amuro sumagwe. All right. I will. Tino ende odi mwaman sumna swege bon team. Ah, in Mars. Koma sumse ninga swege bon team. Zosa team. Mwana mama swege bon team mwaman. Hey. Okay. Hey, kana iko konda ru ukonda. Keni kama konda. Ken wana wende na kwewe. Iu kukwenda waka spesi mina. Ka distance moje pati mapangi yudu atakisiki gangmori. Antumana nasi ofusi ya nagini. Pano mada. Ingo zwa zoda antumana nasi ofusi ya. Kudi zima tango kwa mbazo kandumisa na ofusi gani? Kada anta ofusi ya nabe. Kaya. Kuma kwa mbiti mapanga foga sasi gani. Kudi alindi boyfriend. Eni amari janjani ujiri wabacha. Yes. Choka kayasu ndima muna wina odi. Azijeza na hizo boy landi ya. Chifuatu uzi mtuzija feeling jema yamba ni mene mujeze na mafuri. Yeah. Mani. Uganda mwana. Eh. Mipa. Eh. Fiste yivinu josu za banga. Chibana ni menjija. Eh, kumabuwa kaya uli ndoa ya wode. Ena amana nizilidwa. Eh. Panura atakulela ana odisea. I say. Ah, mano. Okay. Zimezi jato zumango tingire. Udengira jani. Kodi rumwana uli ndoa kwa mazua ni nkaze. Kwa mazua zimezu? Ya nizo nani. Okay. Jambu. Ya nizo nani. Peliliza. Zuzo ndi nizo. Okay. Ya. So. Tapeleka mimba. Awa. Azindikeno wa zoda dawa. Kumano uyu jimena mandi waze. Omeni di madela. Kumano ya uzo na zoda dawa saa indi jibu izijina. Chumeni jo jonde chumeni jimandi la. Chumandi waze. Kuda kazi. Chifuwa. Zimezi zima kabanyi. Maino zoni wa muna ya ni nkazi. Kwa mpapati pepeliso wa. Ai. Kwa mene mbubu wa se. Ah no. Sama lakwisa. Nizimeta ni nazo kuti. Ama kufuna niendi pangiji sanko. Yes. Nde ye ya neba kati pasi sanko mbo kuti. Isaida nita usanka yeyo. Kavena winaye. Yes. So inayi competition ni mini. Sigula amalagwisa. Komano amadziwa. Ole vindika kana zodi.
Ndilikwina kuti mamuzo kuti asi as of now sidingachire. Ndiriwa kuti wapo. Papa. Iye kumakulorera. Iya ka mesa mafuna kuti mwina kusogwa kuti ndisasanga iye kungwatira. Ndi munasanga mene. Ndizomwe ndikuuza nizo kuti awa anangoti kapiko. Pamwe wanga ngandapanga chibwezi ona feel kuti chichi ndi. Ndi makonde. Chinali chimene. Kenyi kukondedwa. Kodi apa no asama tikonda. No. Ama tikonda. Koma. Koma na dao. Anali love blow max. Ama Kenyi. Kachibwezi kaifiko yamba. Hey.